Kujua ulalaji gani ulilala wewe hapa. Tunalala kifuruga au shemeji wako? Nikwambia muda shemeji, toka ndakujiambia, usikinda kujiambia. Ah wewe na masuala yako uwaga unifanya kweli. Usiingize ndugu yangu sana na usiingize kila kitu nacho kimelala. Ndio ukajamba hapa nikakuchafuka mimi niko ndani angalia mpira huko. Ngamba hapa kaja kupata stimbule shemeji. Lazima ta. Vipi? Mishuzi. Unajua wewe? Mimi niko na kuangalia tu. Diamond. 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 Wewe unataka familia zetu sisi huyu? Wewe. Wewe. Diamond. Diamond yuko wapi? Kata. Diamond yuko wapi? Moto tukubane jamani. Diamond hapa anafuata nini? Mimi nilikuwa naota. Yaani wewe nimeotaje? Diamond nikata patamu. Ni moto Diamond kanambiaje? Yes, anatokea mawili. Anaambia na mimi mzaliwa wa kike. Nikimzaliwa wa kike, atanigia laki kwa siku. Nikata simu kinoma. Alafu Diamond huyu anaharibu familia zetu hujua huyu. Lakini ngoja sawa. Isiwe tabu. Wewe usiko moto. Shavu kushoto. Na mimi nalala hapa nimuone wewe masepetu amna hata mobetu haiwezekana asipo patachindika bila jembe pisha kuna mimi nalala hapa wewe masepetu lazima aje sepenga lazima aje kama hajakuja sepenga nani yule nani Hamisa huyo huyo Hamisa aje karibia familia zetu wewe bila Hamisa hapa bila wema bila Hamisa hapa hapakaliki hapakaliki huko ndani unamuta Diamond katika nyumba yangu mtata Diamond kama sio sepenga Hamisa aje mlaki mmoja yeah. Simuona ni shavuli sasa hapo wewe hapa. Ah. Mina lala hapa lazima nimuone. Mama! Nini? Huyu nani huyu bwana mkata roho? Nimemwota Lucifer bwana nani huyu mkata roho huyu Israeli? Nizike mwanzo usilalie mlango wazi ndio hivyo. Kuona mimi ndapata laki moja kuna mita faidi haya. For more updates subscribe our YouTube channel Hashams TV.